Sasa nataka munisikize. Sababu kuu, moja ya sababu nyingi, kwa nini Raila Amolo Odinga is the best person for us as a president. Raila Amolo Odinga katika manifesto yake nataka kutaja mambo mawili ambayo yanalingana na manifesto yetu. Manifesto ya Raila Amolo Odinga anasema we will encourage special economic zones katika zile county ambao wanataka kuweka special economic zones. Pili, Raila Amolo Odinga, wacha hawa matapeli. And it's very unfortunate. Hawa jamaa zetu matapeli, waongo. Na mimi sa nyingine ushindwa, hata nataka kuwauliza mwalala vipi usiku kwa kudanganya namna hii. How do you even... Kwa sababu tulipokuwa tunapigania hizi vitu mambo ya bandari na SGR, si mlikuwa mkiniona nikiongea? Their deputy president ndani ya bunge, sio miaka mingi, mwaka mmoja uliopita, alikuwa katika mstari wa mbele kusema mimi napinga hiyo motion ya Abdul Somad Sharif Nassir ya kusema ya kwa poti iweze kuwafaa watu wa Mombasa. Leo mtatuambia vipi? How? First and foremost, tunataka huyu president ambaye huyu president wao wanamuita president. Si alikuja hapa na akasema ya kwa bandari haiendi. Ama siye? Kwanza akija hapa, aseme, enyi wana Mombasa, mimi, William Samuel Ruto, na huyu, Rigathi Gashagwa, tunaomba msamaha because we are perennial liars. They are perennial liars. Ukweli lazima uongelewe bwana. Sasa wanatuma watu wao ati oh sisi hivi mbona hamkwenda bunge wakati mimi napigana kifua kule nikapitisha Kenya Merchant Shipping Act wakati mimi napitisha motion katika bunge mbona hamkuongea ndani ya bunge ati sasa hivi ndio oh huyu ndo aliiba si uende DCI ama ungeongea ndani ya bunge badala ya kusema ati nitaongea katika mihadhara. Jameni, hamwezi kutubeba ufala, my friend. Tumekataa kubeba ufala. Raila Amolo Odinga amekuwa katika mstari wa mbele. Na tunasema, wacha kusema ati zile rasilimali za kazi za bandari ziregee. Sisi tunasema kama wana Mombasa. Kama vile ndugu zetu kutoka Narok na ndugu zetu kutoka maeneo mengine. We are demanding a stake in the port of Mombasa. Vijana wetu wanataka kazi bwana. Hata sisi tunataka. We are not demanding the services to be brought back. Nisikieni niwaambie. Hatutaki ati huduma za bandari ziregee. Hiyo ni automatic. Lakini tuna demand. Tunatoa amri. Tunataka port kama natural resource ya wengine wanapata na sisi tunataka rasilimali yetu ya bandari iwafae watu. And the only person who can do that, mimi kama Abdul Somad Sharif Nassir nimekuwa katika historia. Leo mtu akigoogle Abdul Somad Sharif Nassir Parliament of Kenya atajua vile nimetetea mambo haya ndani ya bunge. Raila Amolo Odinga mtu akigoogle atajua yale ambayo kwamba amezungumza. Ndani ya manifesto ya Raila na ndani ya manifesto yetu tunasema bandari wafae watu wa Mombasa. Unlike hao wengine mchana wanaongea mengine, ikifika usiku wanaongea mengine. Wakienda makwao wanasema bandari haiwafai watu wa Mombasa, inawafaa na wengine. Wakija huku ndo wajaribu kututapeli. My friend, Abdul Somad Sharif Nassir alifundishwa na Mama Nasim na Sharif Nassir hautufanyi mafala.